msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya olewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ngambo ukaenda ukarudi. Paulina mama, shemeji naleta mashitaka e. Sielewi lengo la ndugu yo, vibaya sana oh. Ya mtazamani wa sahii wanasema kwamba ganga ganga za mganga humulaza mgonjwa akiwa na matumaini ya kupona. Mimi nafahamika kama Sirengo David, ama ukipenda Honorable Shokolo Kobangoshe. Kutana nami kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4:30 usiku hadi mida ya saa 6:30 za usiku, niweze kukuletea kipindi chako unachokipenda cha kumbukumbu ya magwiji. Kumbukumbu ya magwiji, hapa tunafanya majambo tu. Majengo sita mjini, nilikata shauri, majengo sita mjini.